Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteni mapishi ya mtaba kwa nyama na samaki wa tuna. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofa kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji vitunguu maji viwili vikubwa, karoti ambazo zimesagwa, majani ya dania ama majani ya giligilani kwa jina lingine, ndimu tatu, pilipili boga za rangi tofauti, pilipili manga ya unga nitatumia takribani kijiko kimoja chakula, curry powder ya sambusa nitatumia kijiko kimoja chakula, chumvi kiasi chako, mayai nitatumia takribani 10, samaki wa tuna wa mkebe, na mwisho kabisa utahitaji nyama kusaga robo kilo. Hatua ya kwanza, tutaanza kupika nyama yetu. Utaweka sufuria yako katika moto wa kiasi na kisha weka nyama yako ya kusaga. Utaweka pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo, curry powder kijiko kimoja kidogo, chumvi kiasi chako, na utachanganya kila kitu vizuri na utawacha nyama yako ipikike kwa moto mdogo mdogo. Kisha utakamulia ndimu ama limau na utachanganya kila kitu vizuri na utafunika nyama yako iendelee kupikika kwa moto mdogo mdogo. Nyama yako ya kusaga ikishaanza kutoa maji kama hivi, utaweka kitunguu maji kiasi, majani ya giligilani ama majani ya dania kiasi, na karoti kiasi. Na utachanganya kila kitu vizuri na utawacha nyama yako ipikike mpaka iwe kavu. Nyama yako ikishaanza kuwa kavu kama hivi, utaifungua na utaikoroga kwa mara ya mwisho kuhakikisha nyama yako imekuwa kavu, na ikishakuwa tayari utaitoa katika moto na utaweka katika kibakuli. Na nyama yetu ya kusaga iko tayari kama unavyoona katika video, na sasa tutapika samaki wetu wa tuna. Katika sufuria yako ya kiasi utaweka samaki wako wa tuna, kisha utaweka curry powder kijiko kimoja kidogo, pilipili manga ya unga kijiko nusu kidogo, chumvi kiasi chako, na utakamulia na ndimu nusu. Na kisha utaweka majani ya giligilani, yani majani ya dania, na vitunguu maji kiasi, na utachanganya kila kitu vizuri na utawacha tuna wako apikike mpaka awe mkavu. Ukishaanza kuona tuna wako anaanza kuwa mkavu, utaweka karoti kiasi na utachanganya kila kitu vizuri na utafunika uache tuna wako aendelee kupikika mpaka awe mkavu. Samaki wako wa tuna akishakuwa mkavu kama hivi, utamtoa katika moto na utaweka katika kibakuli. Na samaki wetu wa tuna yuko tayari kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kukunja mtabak wetu. Katika kila mtabak nitatumia mayai 4, utaweka chumvi kiasi, pilipili manga kiasi, vitunguu maji vilivyobakia kidogo kidogo, na utaweka pilipili boga za rangi tofauti na karoti kiasi, na utachanganya kila kitu vizuri. Na mayai yetu yako tayari kama unavyoona katika video.
Katika ufungaji wa mtabak nitatumia mada kama hizi ambazo unaweza kuzipata katika supermarket. Nitatumia katika kila mtabak nitatumia mada nane. Kama unaviona katika video nitatumia mada nane. Nimeziambatanisha mbili mbili kama unaviona. Na kisha nitaziambatanisha kwa kutumia unga na maji kama unaviona katika video. Hakikisha umetumia mada mbili mbili ili mtabak usiweze kupasuka wakati unapochoma. Katika kikaangio utaweka mafuta takribani kijiko kimoja chakula na utawacha yapate moto kiasi. Mafuta yako yakishapata moto kiasi, utamimina mchanganyiko wa mayai mmoja na utatandaza katika pan kama unaviona katika video. Hakikisha moto wako ni mdogo sana ili mayai yasishike chini, alafu utatandaza kwa kutumia kijiko kama unaviona katika video. Kisha nitafunika mayai yangu kwa kifuniko ili yapate kukauka kiasi. Yakishakauka kiasi, utaweka nyama yako ya kusaga uloipika hapo mwanzoni na utaitandaza kote kama unaviona katika video. Tutafunika tena kwa dakika moja ili ipate kukauka na likishakuwa tayari utalitoa katika moto. Na kisha nitachukua yai langu la nyama ya kusaga na kisha nitaweka juu ya manda kama unaviona katika video. Alafu utakunja mtabaka wako kwa urefu kama unaviona katika video. Na ukishafika mwisho utaambatanisha mtabaka wako kwa kutumia unga ulio na maji. Kisha utakata manda za mwisho zisizokuwa na nyama kama unaviona katika video. Alafu utakata mtabak kwa vipande vidogo vidogo na mtabak wetu wa nyama uko tayari na sasa tutafanya mtabak wa tuna. Nimeshamimina yai langu kama unaviona katika video. Alafu utaweka samaki wako wa tuna uliompika hapo mwanzoni. Ukishamaliza kutandaza samaki wako wa tuna, utafunika kwa dakika moja ili ipate kukauka. Yai lako la tuna likishakuwa tayari, utaweka katika manda yako ulioambatanisha na unga. Alafu utakunja mtabaka wako na ukifika mwisho utaambatanisha na unga uliochanganywa na maji.
na kisha utakata vipande vya mwisho visivyokuwa na nyama. Mwisho kabisa utachukua kisu chako na utakata mtabaka wako kwa vipande vidogo vidogo kama unaviona katika video. Na mitabaki yangu ya nyama na tuna yako tayari kama unaviona katika video, na sasa ni wakati wa kuchoma mitabaki yetu. Katika uchomaji wa mtabaki utahitaji mayai mawili, na utaweka na chumvi kiasi na utachanganya kila kitu vizuri. Katika pan ama katika karai lako utaweka mafuta kiasi, hakikisha mafuta yasiwe mingi sana na utawacha yapate moto kiasi. Mafuta yako yakishapata moto kiasi, utachukua mtabaki moja baada ya mwingine na utaweka katika mchanganyiko wa mayai na kisha utatumbukiza katika mafuta pole pole. Utachoma mitabaki yako kwa moto mdogo mdogo mpaka yawe na rangi nzuri ya golden brown. Mitabaki yako yakishaiva vizuri na kupata rangi nzuri ya golden brown, basi mitabaki yako yako tayari na utatoa katika mafuta. Na mitabaki yangu ya nyama na samaki wa tuna yako tayari kama unaviona katika video. Ni mitamu, mitamu sana ajabu. Nitakata mara mbili ili mupate kuona jinsi yalivyo ndani. Unaweza tolea kwa ukwaju ama sosi yoyote upendayo na enjoy mitabaki yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mutataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine, na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukia's Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.